mjini damaye wanatafuta maisha. Mabinti wa mjini damaye wanasaka pesa. Kwani mimi leo ndo zamu yangu kununua lunch. Ni zamu yako kumkuna nyanya kali. Zamu yako kununua vitu vya chakula ndio. Jamani, kwani wewe unaenda kuchukua pizza na ungeza ngapi jamani? Wewe dada. Yaani unasubiri mwanamke mwenzio ani liu ili wewe ule. Shuo. Yaani wewe ndo kuniambia mimi haya maneno. Wewe ambaye jana usiku ulikuwa unaililia hiyo pizza mama mpaka vikamasi vikakuchozika na nikavilamba badala ya kujifuta. Hiyo. Sema mwanamke mwenzetu sasa hivi anapambania pizza anazilipia tuwe na subira. Hivi ninavyoongea ni anapambana. Sio unjua Brenda ama mtu anapambana. Tunipe moyo wewe usijua sitakuja mbili unjue. I have a feeling. Alafu sasa sasa anatafuta kipambano tena. Aje hata kilichorushwa. Hiyo mimi nakwambia tujianda. Yuko anakitafuta uje. Brenda! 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 Tajiri! Sasa mnani tunakusubiri siku nzima. Yaani nakusubiri afu na leo tena nusu siku isha pesa sijiona pizza. Mimi nataka pizza bwana. Ah bwana, unanichafua bwana. Na wewe nataka pizza. Ah Brenda. Eh? Mbona kama mwenzetu umechafuka na vingi zaidi ya machozi. Alafu na wewe, kwa nini ukai kabisa usubiri mwanamke mwenzako ananiliwe ile ule pizza? Nimetoka kumwambia hivyo hivyo. Yaani sema achana naye wewe. Unakumbuka nimekwambia? Achana na ana na pizza sasa. Sasa pizza zenyewe ziko. Sijaleta pizza. Nilipotoka kukutana na ex yo nikameti na Derek. Then nikameti na Nathan the Don. But I have girl. Watatu au tayari. Sasa ulikuwa una meet nao ku meet meet au ku meet. Meet ni meet. Yaani meet ni kukutana. Okay, yani kukutana mnakutana au mnakukutana. Okay, I give up. Go ahead. Baada ya hapo sasa nikakutana na baba mwenye nyumba. Miti hiyo ya kudai kodi. Ama miti. Aibu, nuna ushamwambukiza na wewe sasa ndio maswali gani haya? Yeah. And I'm very proud of you, my girl. Yo. Yeah. Vipi amekusamehe, amekupa hela au amekatana jiko juu? Kanipa. Jamani. Sikujua kama mnampenda baba mwenye nyumba kiasi hichi. We love him. Yaani baba mwenye nyumba. Sema mapema, yaani kitambo angesha kuwa shemeji yenu.
Hakuna kitu ninachoshindwa mie. We love him. Tunampenda. Tunampenda baba mwenye nyumba tukilala tunamuota. Sikia honi tunajua tumekuja kufukuza. Yaani tokea kodi ishe baba mwenye nyumba ungani. Hakaukeni tunampenda. Sijaacha kumwaza sana. Sasa simgesema mapema kitambo angesha kuwa shemeji yenu. Kwani kuna jambo ambalo mimi nalishindwa? Je, kuna jambo gumu lolote usilo liweza madamu? Kanipa? Je, kuna jambo gumu lolote usilo liweza? Fanya shopping here. Hey. What? Ume what? Let me buy. Wewe ni msaliti Brenda. Yaani sasa kwa nini umetumia kodi yetu ya nyumba yote? Yaani umeona yaani ulivu kabisa ni muone kwanza. Yaani yote umeitumia sisi tutalipa nini kodi sasa? Ni mnawazimu nini? Heleno ya kodi? Ni nani aliyelala na yule baba mwenye nyumba usiku mzima? Na mnajua kabisa yule baba alivyo kibonge. Ha? Brenda, tunaelewa. Hela yetu. Tunaelewa kweli ni kibonge mzito umeweza shuga yetu, lakini sasa ndo umetumia milioni 4 yote. Ungetumia hata kidogo hiyo nyingine tulipie kodi. Kidogo kivipi wakati kodi milioni 4? Milioni 4? Sio wewe tunalipa laki laki hapa. Jamani, kodi ni milioni 1 kwa mwezi. Nyinyi mlikuwa mnatoa 200,000, mimi natoa 800,000. Sasa mbona ukutuambia Brenda? Ndio naambia sasa. Humu ndani kodi ni milioni 4 tunadaiwa. Kwa hiyo humu ndani kila mtu anatakiwa atoe milioni 1,300,000 na ushe. Nyinyi mnawazimu nini? Yaani nyumba nzuri na kubwa kama hii mtoe 300,000? Ah. Nipe mimi mzigo wangu. Nipe mazaga zaga yangu na. Sema mwenye nyumba naye kama hakujui jamani. Si angekata tu juu kwa juu hiyo kodi. Je, kuna jambo gumu lolote tusiloliweza? Je, kuna jambo gumu lolote tusiloliweza? Ili atuliwezi shugamu. Ili gumu, ili zitwana, ili atuliwezi tushajichangani. Atutoboi. Wadada wa mjini jamaa yeah.